Hivi unajua huyo mwanaume anakaa ndani kwa mpani jambazi? Eh? Poa wewe, jirani yako. Usinishirikishe mimi. Mimi nakupiga msimu hata kupiga bisura tako. Wewe ndani. Hebu mlinzi hapa, hapa mimi mlinzi. Unahitajika kulala na baba yako. Sisi majeshi yake hatuna nafasi hapa. Sisi ndio mafia. Mwanangu mwenyewe nimekosea leo unanifanyia hivi. Eleza kwa ndugu yako ameua. Hili ndilo lilomsababisha kaka yako apate kichaa.